Makofi, makofi, tafadhali, makofi. Karibu. Karibu makofi ya gavana. Moja. Karibu. Karibu. Your Excellency. Karibu. Hapa Eldoret Sports Club. Hivi sasa kiwa na andamana pia na wabunge wa kutoka constituencies zetu pamoja na wageni ambao wamekuja naye pale, His Excellency the Governor, ambaye siku leo anaenda kuapishwa rasmi hapa hapa Eldoret Sports Club. Kwa hivyo naomba tuweze kumkaribisha kwa makofi. Karibu. Makofi. Alafu bandi jitayarishe kwa wimbo wa taifa. Or basi akiwa anaingia pale na familia yake, jamii wako hapa na bila shaka na marafiki ambao wamefika kwa ajili ya sherehe hizi za kuapishwa kwake kwa miaka 25. Wapi shangwe na vigelegele kwa His Excellency? Wapi shangwe na vigelegele? Wapi kamama wakati anaingia pale? Karibu sana Your Excellency, ikiwa ni siku ya kuapishwa kwako rasmi kama His Excellency the Governor of Basin Gishu County kwa miaka mingine mitano. Haya basi, akiwa anachukua nafasi, akiwa anachukua nafasi pale hivi sasa tukiwa tume